Sí. Bueno, brother, Samán. Mambo vipi? Poa. Bwana. Hapa maeneo hapa karibu wapi? Fundi wa pikipiki. Ah, fundi na pia hapo hapo. Ah, hivi. Ah. Eh, bwana kwai? Yeshi, shida nini? Da, bwana nashangaa tu hapo bwana amefika pale mbele. Imekata moto. Haiwaki kabisa? Eh, yani haiwaki yani. Mpiga stand guys. Eh, shika. Brother. Hey. Itachukua muda gani? Ni paka ni kagwe kwanza ni tatizo nini. Ah, okay. Yeah. Sasa fanya hivi. Mimi basi nenda kupata maji hapo. Nakuja sasa hivi. Basi sawa. Sawa. Wewe endelea kucheki hapo. Wale wanatoka tu. Nini mdogo wangu? Yesi yesi. Nipige ya mwini na shida gani? Ah, huyu wa plug tu lichomoka hapa. Ah, tatizo nini? Wa plug. Kaelekea wapi? Akaenda hivi kidogo shule hapo. Sasa sikia. Kwa vile ajue shida ni nini? Akija utaambia gharama yote ya matengenezo ni shilingi 20,000. Sababu tumbaisha plug na pia wa plug pia tumotoa. Kweli boss? Ndio. Mimi sina boss wako. Mimi naulipa mshahara kupitia hii kazi. Kwa hiyo usizembee. Pata kitu kile kitu ambacho fae nikuambia. Sawa boss. Sawa. Fanya hivyo akija. Okay. Wewe vipi? Ah, fresh boss. Na kwaje? Kule chimwana? Hapo tayari boss. Tayari eh? Aha, shingapi gharama? Hapo boss buku. Ah, 1000 tu? Eh. Ah. Kumbele kwa sio shida kubwa eh? Shida sio kubwa sana. Ah, okay. Poa bwana hii hapa. Asante. Ah, asante bwana eh. Ah, boss hela hapa kazi ile mwanangu. Buku? Ndio boss. Sikombe 20,000 mdogo wangu.
Samahani bosi, mimi na hofu ya Mungu. Nimeshindwa kumdanganya. Ushalibukia kitu mdogo wangu. Kazi pia imekushinda hapa na unaona kama. Samahani bosi. Kesho na kesho kutwa tukifa, tuenda kujibu nini kwa Mungu? Hebu ondoka. Potea sasa. Unachanganya.